ndio yako, ninataka ndio yako Yesu tu, ndio yako, ndio yako ndio itanisimamisha, ndio yako, ndio yako itanifungulia milango, ndio yako, ndio yako ndio itanisimamisha, ndio yako, ndio yako. Asante sana Maroon Commandos. Wakati wote kuanzia sasa atajiunga nasi rais wa tano, rais mteule Mheshimiwa Daktari William Samoei Arap Ruto, na atakapojiunga nasi tuwe wakarimu tumkaribishe kwa shangwe, vifijo na tanderemo. Ningependa tuwe tayari watu wote kuanzia sasa atajiunga nasi. Niombe sote tusimame kwa heshima wakati ambao tuliusubiri kwa hamu na gamu unafika sasa, tunapomkaribisha kwa shangwe na vigelegele rais wa tano, rais mteule Mheshimiwa Daktari William Samoei Arap Ruto. Naomba tusimame sote tuweze kumkaribisha. Ni siku aliyotujalia Maulana, siku tuliyoingoja. Ndiye huyo sasa rais wetu wa tano, rais mteule Mheshimiwa Daktari William Samoei Arap Ruto. Wapi makofi bibi na mabwana? Wapi shangwe na vigelegele anapojiunga nasi siku ya leo, rais wa tano, rais mteule Mheshimiwa Daktari William Samoei Arap Ruto, na mama taifa Mheshimiwa Mama Rachel Ruto. Tuwapongeze kwa makofi wanapojiunga nasi. Wapi shangwe? Karibu. Karibu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Tano, rais mteule Daktari William Samoei Arap Ruto. Wapi shangwe? Wapi vigelegele? Tuendelee kumpongeza anapojiunga nasi rais mteule wa tano, na anapopokelewa na mkuu wa utumishi wa umma ambaye vilevile ni mwenyekiti wa kamati ya andalizi, Daktari Joseph Kinywa. Karibu sana Mheshimiwa Rais, rais wa tano mteule Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto, na Mheshimiwa Mama Taifa in waiting. Wapi makofi? Wapi shangwe? Wapi furaha mabibi na mabwana? Rais wetu wa tano, rais mteule. Jameni, tuendelee kumpongeza rais wa tano mteule Mheshimiwa Daktari William Samoei Arap Ruto akiungana na viongozi wengine kutoka dunia nzima, wamefika kuwa mashahidi. Tuendelee kumpongeza hadi afike kwenye jukwaa rasmi, na kisha kuketi, tuendelee na utulivu ili gwaride liweze kuendelea. Tuendelee kumpongeza anapowasalimu viongozi mbalimbali. Anawapongeza marais, wawakilishi wa serikali mbalimbali ambao wamefika siku ya leo kama mashahidi kuona kwamba taifa nzima na hata ulimwengu kwa ujumla tumedumisha amani yetu kama wananchi.